Tumekuwa na uchaguzi sehemu mingi taifa la Kenya hivi majuzi. Hata katika kaunti yetu tulikuwa na uchaguzi wadi ya Huruma. Mulisikia kuna watu walipigana? Mulisikia kuna watu walilala zeli? Hiyo ndio nidhamu tunataka katika kaunti hii ya Wasingishu. Na tukienda hapo mbele, kila mtu anarusa ya kuomba kura, lakini hakuna mtu anarusa kujaribu kuharibu amani katika kaunti hii. Tuelewane kabisa, watu wasilete confusion. Tumesikia? Kwa hivyo, wale mnaomba kura, ombeni kura, unaona kinabii, wamebahatika kwa sababu hii bibi ya wakuweka tano fresh. Lakini usiselebrate tarakaraka, uwezi jua mambo vile inaenda hapo mbele. Kwa sababu wakibadilisha tano fresh, bado niko area. Ama mnafikiri mnataka niende wapi? Lakini katiba ikisema imefika full stop, mimi kupitia nyinyi mtanitafuta mahali ya kuenda. Kwa sababu mimi nikibaki nyumbani nitakuwa msumbufu. So lazima nitafutiwe mahali ya kukaa, tuendelee kufanya kazi pamoja. Lakini ile ya muhimu na nataka msikie tafadhali, mambo ya amani katika kaunti hii, hatuna nafasi ya kurudi nyuma kwa ile hatua tulikuwa tumepiga.